Ngowi TV, informed economies and business perspective. Kwa majina naitwa Japhet Sekenya, ni Mtanzania na ni mwanzilishi wa taasisi ya Bio Innovation Hub ambayo ni kama kumbi ya bunifu za kibiolojia, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Bio Food Tech Company Limited ambayo inakuwa inahusika na utengenezaji wa vyakula vya mifugo na bidhaa mbalimbali zikiwemo vinywaji kama mitindi na kadhalika. Kumbi hii ya Bio Innovation Hub au kumbi hii ya bunifu za kibiolojia tumeianzisha mwaka jana 2019 na hadi sasa tumeweza kusaidia makampuni matano katika eneo hili, na mengi yameanzia katika hatua ya wazo, kwa mantiki ya idea. Walikuja tu wakiwa na mawazo na sisi tukawapa misaada katika, tunatoa msaada katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaboresha hayo mawazo na kusaidia katika kutengeneza bidhaa za awali kabisa. Wazungu wanaita minimum viable product, MVP. Na baada ya hapo tunakupatia msaada wa kuhakikisha kwamba unaanza kuzalisha ule uzalishaji ambao ni wa kibiashara zaidi, yani commercial production ya bidhaa yako. Na baada ya hapo tunatoa msaada katika kusaidia kuziuza bidhaa hizo na kuzisambaza. Na tumefanya hivyo kwa sababu ni eneo ambalo tunadhani halijapewa kipaumbele na watu wengi, lakini pia tunadhani eneo ambalo lina bidhaa nyingi nzuri ambazo zinaweza kubadilisha maisha ya watu, lakini pia kuboresha uchumi na hali ya maisha ya Watanzania kwa ujumla. Tumeweza kutoa msaada kwa karibia kampuni tano sasa katika eneo hili la bunifu za kibiolojia. Na mfano mzuri ni kampuni ya Biofood Tech Company Limited ambayo imekuwa ikitengeneza vyakula vya mifugo na wana brand nzuri sana inaitwa Kokoto Poultry Feeds, na pia wana kokoto kwa ajili chakula cha kokoto kwa ajili ya nguruwe na mifugo mingineyo. Lakini pia wana vinywaji, wana yogurt kwa mantiki ya mtindi na bidhaa nyinginezo, ila zote hizo mizifanya kupitia support ya kumbi hii ya bunifu. Tofauti na hapo kuna kampuni ya Nyumbani Rabbit, hii inaongozwa na Dada Mary. Kampuni hii pia ipo katika maeneo haya ya kuzalisha vyakula vya mifugo kwa ajili ya sungura, lakini pia inazalisha sungura. Kwa hiyo wanafuga, wanawakuza wale sungura, wanawachinja, wanawapek na kuwauza kwenye mahoteli na sehemu mbalimbali. Lakini pia wanachoma nyama ya sungura. Pia kuna vijana wa Noib ambao hawa wanatengeneza sabuni ambazo ni bunifu nzuri, kwa sababu sabuni hizi zinajikita katika kutatua matatizo ya ngozi, fungus na kadhalika. Kwa hiyo walifika kwetu, tukatazama wazo lao, tukasema ni wazo zuri. Kwa hiyo wakajiunga na program zetu na kwa sasa wanafaidika kupitia taasisi yetu, na wanaweza sasa kuweza kuzalisha sabuni zao na kuziuza maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam. Kuna omnivores, hawa wanatengeneza vyakula mbalimbali ikiwemo ungalishe na kadhalika kupitia taasisi hii. Tofauti na hapo pia kuna kampuni ambayo imeanzishwa na vijana wachanga hawa kutoka chuo kikuu cha Muhimbili, ambao kwa mara ya kwanza wameweza kutumia wanasema insect protein, yani protein kutoka kwenye wadudu kwa ajili ya kutengeneza vyakula vya mifugo. Na hii sio tu kutengeneza protein, lakini pia wameweza kuja na formula nzuri ambayo inakupatia chakula kizuri sana cha kuku na wanyama wengine, na wanakipack na kukiuza. Kwa nadhani kwa sisi nadhani sehemu kubwa sana mafanikio kuweza kufanya kazi na vijana kutoka chuo cha Muhimbili. Tulianza project yetu mwaka mmoja uliopita. Kipindi tunaanza tulifanikiwa kutengeneza product yetu ya kwanza na kuwafikia wateja. Lakini tatizo kubwa lilikuja kwenye mashine pamoja na uelewa wa soko la vyakula vya mifugo. Hii iliendelea mpaka pale tulipokutana na Bio Innovation Hub ambao walitusaidia kwanza kabisa kwa mashine, ambao tuliweza kufanya partnership nao kutumia mashine zao ili kutengeneza product zetu. Lakini kwa upande wa pili, kwa sababu wao walikuwa na uelewa mkubwa wa soko, kwa wakatuelekeza jinsi soko lilivyo la chakula cha mifugo. Na kupitia hivyo vitu viwili vikubwa tumesaidika sana. Kampuni yetu imezidi kukua. Cha kwanza wameweza kutupatia mafunzo jinsi ya kutengenezea sabuni za kuogea. Cha pili wametupa mafunzo jinsi ya kutafuta soko. Cha tatu wametufundisha jinsi ya kutengeneza bidhaa iliyo bora ambayo tukitengeneza lazima tupeleke maabara kwa ajili ya kupima vitu gani vinatakiwa viwepo kwenye sabuni na kitu gani ambacho kinatakiwa kisiwepo. Bio Innovation Hub ni sehemu ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikitusaidia sana katika swala zima la mentorship, kuangalia namna gani ambavyo inaweza tukaifanya bidhaa yetu kuwa bora zaidi. Ndani ya miezi sita tunaona kabisa kampuni yetu inaelekea kuwa moja ya kampuni kubwa sana Tanzania katika kutoa
bidhaa bora za vyakula vya mifugo kwa ajili ya wateja wetu. Kupitia Bao Innovation Hub tumefaidika sana katika swala zima la masoko, kwa sababu baada ya kuzalisha tunategemea bidhaa yetu tuiuze. Kwa kupitia Bao Innovation Hub wamekuwa ni watu ambao wakitusaidia sana katika kutafuta masoko na kuangalia namna gani bidhaa yetu tuifikishe kwa wale watumiaji wa mwisho. Tumepatia mafunzo vijana kwa baadaye wanaweza kujiajiri wenyewe, kuwa na kampuni zao kubwa, kuwawezesha vijana wengine waweze kupata ajira pia. Kwa hata mimi mtoto wa kike hapa nilipo nategemea baada ya miaka mitatu nitafungua kampuni ambayo ni kubwa. Kwa mtu mmoja mmoja tuna program ya mafunzo ambapo anaweza kupata ushauri wa jinsi ya kuanzisha biashara yake na jinsi ya kuikuza, lakini pia mtu mmoja mmoja anaruhusiwa kujiunga na program hii ya kupata msaada wa vifaa. Kwa mfano, una wazo lako na ungependa ambalo linahusiana na masuala ya kibiolojia na unadhani inaweza ikawa ni biashara, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hauna vifaa, hauna mashine za kuanzia na ungependa kupata msaada katika eneo hilo, unaweza pia kujiunga na program zetu, na ukishafanyiwa mchujo na kama ukiingia katika mfumo wetu, basi kama taasisi ya Bio Innovation Hub tunaweza kukusaidia kupata vifaa ili uweze kuanzisha uzalishaji na kukuza biashara yako. Kwa hiyo sio lazima iwe kampuni au kikundi, hata mtu mmoja mmoja pia anaweza kujiunga na program zetu hapa katika taasisi ya Bio Innovation Hub. Kujiunga katika program za Bio Innovation Hub au katika program za hii kumbi yetu ya bunifu za kibiolojia ni bure. Utaji gharama zote za kujiunga. Cha msingi tu unaweza kufika katika ofisi zetu, utapewa fomu za kuweza kujiunga moja kwa moja. Tuna ofisi Changanyikeni karibu na chuo cha Dar es Salaam, lakini pia tuna ofisi Mbagala Kokoto pale, unaweza ukatembelea pale. Lakini pia unaweza ukatembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Facebook na nyinginezo, ambapo utapata link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye fomu ya maombi ambayo unaweza kujaza tu kwenye mtandao, yani online, alafu ukaituma kwetu tukaweza kuipitia. Na yote hii ni bure kabisa. Hamna gharama zote za kujiunga. Na unapoingia kwenye ile fomu kuna maswali tu kadhaa ya kujibu. Of course itabidi utaje angalau jina lako au mawasiliano yako. Lakini pia utatueleza una bunifu gani ambayo ungependa kuifanya pengine au ambayo tayari unaifanya, na ungependa kupata msaada wa namna gani kutoka kwetu. Kwa hiyo utajieleza pale na tutaangalia. Yote utaipitia wakati wa kufanya screening au mchujo wa maombi yako. Baada ya hapo utaitwa kwa ajili ya interview, ambapo tutakaa na kuyaongelea vizuri mambo haya na jukumu na kitu ambacho ungependa kutoka kwetu. Baada ya hapo unaweza kujiunga na program zetu kama utakuwa umechaguliwa, utakuwa umekidhi vigezo ambavyo tumeviweka vya kujiunga na program zetu.